Tuelekee hadi eneo la Ukambani. Juhudi za Rais William Ruto kuimarisha ubabe wake katika eneo la Ukambani zimeonekana kuwa changamoto kubwa, zikielezwa kama kitumbua kinachoingia mchanga. Viongozi wanaomuunga mkono Ruto wanakumbana na vikwazo vya kuzungumza hadharani na badala yake kuzomewa kwa nyimbo za siasa. Brian Nzioki anaeleza kuwa wadadisi wa masuala ya kisiasa wanaeleza hali hii inatokana na mvuto wa kiongozi wa chama cha Wiper, Kalonzo Musyoka. Kilichotarajiwa kuwa nyakati kuu za maombolezo na ibada katika wiki za hivi karibuni kimegeuka kuwa vielelezo vya mvutano wa kisiasa. Viongozi wanaunga serikali mkono wakisutwa wakati wanatoa hotuba mazishini na ibada za kanisani, huku nyimbo na kauli mbiu zikikatisha hotuba zao mara kwa mara kwa lengo la kuwafedhehesha. Huko Makindu, katika mazishi ya afisa wa biashara kaunti ya Makueni Daktari Sonia Nzilani, katibu mkuu Teresia Mbaika na Profesa Mutisia hawakuweza kuhutubia waombolezaji baada ya sehemu za umati kuvuruga sherehe hiyo kwa nyimbo za kisiasa. Tukio kama hilo lilishuhudiwa mjini Kalawa wakati wa mazishi ya Konzolo Munyao, ambapo waziri wa baraza la mawaziri Alfred Mutua alikasirishwa alipokuwa akijaribu kuwasilisha ujumbe kutoka kwa rais. Majaribio ya askofu mkuu wa IEBC Daktari Timothy Ndabuki kurejesha utulivu yakishindikana na kulazimisha anwani hiyo kuachwa. Mapema huko Imali, waziri wa baraza la mawaziri Ruku alikabiliwa na upinzani kulinganishwa alipojaribu kuzungumza juu ya ajenda ya rais na kuimarisha mtindo unaokuwa wa upinzani wa umma katika eneo lote. Section 25 of the Conflict of Interest Act 2025. Mawaziri katika serikali kuu na mawaziri katika serikali ya kaunti. Matukio hayo yamezua mjadala juu ya uwezo wa muungano unaotawala kushirikisha wakazi pasavyo na kuwasilisha vipaumbele vya serikali katika ngome ya Kalonzo Musyoka. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mchungaji Felix Komo anasema matukio hayo yanaonyesha ushawishi unaoendelea wa uongozi wa kisiasa wa muda mrefu katika eneo hilo. Anaongeza kuwa ushiriki endelevu wa mashinani na miradi inayoonekana ya maendeleo inaweza kusaidia kuboresha kukabiliana kwa umma kwa ujumbe wa serikali. Mikutano ya hadhara na hayo mambo ambayo tumeyaona na yako katika mitandaoni. Jambo napaswa kulinguzia kwa kina zaidi ni kwamba ijapokuwa wako katika serikalini, maoni yangu ni kwamba wengi wao hawana umaarufu huku kwetu na hawajaweza kuongea mambo ambayo yanatetea serikali ipasavyo. Na nasema haya kwa nini? Mimi nimekuwa nikihudhuria mikutano mingi ya hadhara, mazishi, na nimeona wakipigiwa kelele. Na ukiangalia yale mambo ambayo wanapigiwa kelele ni kwa sababu wao ni kama si mfano mwema kwetu sisi, kwa sababu tunaona maendeleo yakifanywa kwingine, watu wanaona maendeleo yakifanywa kwingine, na ni kama wao hawana ushawishi mkubwa katika serikali wa kuleta hayo maendeleo katika maeneo yetu. Mvutano wa kisiasa unapoendelea, mapokezi ya uhasama yanayokabiliwa washiriki wa Ruto huko Ukambani yanasisitiza changamoto ya kubadilisha uwepo wa kisiasa kuwa uungwaji mkono wa kweli kwa umma. Brian Nzioki, NTV Hadhuri, kaunti ya Makueni.